Wa mlingo vipi? Wewe ni kama ka? Sana. Fresh. Wa kitu gani umebeba hapo? Kitu gani ambacho ukiona hapo? Unaona kuna jiwe. Ah, hivi omboi. Tangu nifahamu mimi, kuna binti ambaye umewahi kusikia nimempa ujauzito? Hapana. Au umewahi kusikia labda kuna mtoto wangu pengine alizaliwa kafu? Hapana. Aya, siye na mwana? Eleke jiwe. Ambacho hujakifahamu. Siku nyingine usimuulize maswali ya kipuzi.